we will meet John Junior, muende muangalie, mfanye research yenu. Kama they are dating, we will know. Lakini sasa chai ya saini ya kwamba Aria Dashian ako na ball. Kwaje watu wangu wa nguvu, kama kawa naitwa Den Mbosso na hii hapa Den Mbosso Show, na hii ndio site ambayo tuna make sure kwamba kila trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unaofaa. Na kama kawa tunajua kawaida atuchelewi hapa kuwaletea umbea kama unavyojiri, na sasa hivi kuna umbea fulani hapa tumekuwa nao, tumekuwa tu tukifanya uchunguzi. Unajua kila kitu lazima ukifanyia investigation ndio ukilete sasa kwa public . Nimekuwa nikiangalia huyu dema anaitwa Aryan Dashian . Na nimekuwa pia nikijaribu kuenda close na yeye nione kama ni kweli vile nafikiria ama si ukweli. Lakini sasa nimeweza kufanya investigation yangu na nikafanya research vitu vizuri, na nikaweza kurealize ya kwamba huyu dem, kama umeweza kuangalia posti zake na kama umeweza kuangalia behavior zake, utaweza kurealize ya kwamba there are some changes. Kuna changes kwa huyu dem, kuna vitu ambavyo anafanya si vitu ambavyo alikuwa anavifanya kitambo. Ukimwangalia kwenye routine yake ya kuposti videos on YouTube utaweza kurealize ya kwamba huyu dem ambaye ni Aria Dashian ameweza kulegea ama ameza kurelax, si ile speed alikuwa nayo kitambo ni kama imeweza kupungua. Lakini pia ukienda pale pia TikTok, unajua TikTok ndio kitu ambacho mtu atumii energy mingi na mtu anaposti to anything . Na ukiingia pale TikTok pia utaweza kurealize ya kwamba kuna changes kwa appearance yake. Utaweza kurealize ya kwamba yule dem amegain some weight, ameongezea weight, na utaweza kurealize ya kwamba pia yule dem kuna changes. Ukimwangalia attitude yake pia si ile alikuwa, na unajua ukizoeana na mtu lazima ujue kama kuna changes mahali na kama hakuna changes. Lakini sasa hivi ukiangalia Aria Dashian utaweza kurealize ya kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kuchange on her side . Lakini sasa our main point sasa ni hapa. Kuna hii post ambayo ameposti recently, kuna post ambayo ameposti juzi kabisa. Kwenye ile post utaweza kurealize ya kwamba ukimwangalia tu vizuri, utaweza kurealize ya kwamba Aria Dashian ni kama ako na ball. Unajua kuna hiyo kuna vyenye unaweza angalia mtu vyenye anangeni wete, utaweza kurealize ya kwamba kuna weight nyingine ni ya normal ama kuna weight nyingine ni ya kawaida, na kuna weight nyingine pia ni ya changes from inside. Unaona? So hii change yake ukiangalia kwenye hii picha ama kwenye hii post ambayo amepost recently, utaweza kurealize ya kwamba Aryan amegain ile weight nyingine yenye ni abnormal. Na hiyo weight yenye ni abnormal, utaweza kurealize ya kwamba kitambi kimekuwa kikubwa, na kwa mdanda kuwa na kitambi kikubwa obvious tunaelewa ni nini kina follow. Na hivyo basi kwenye hiyo post utaweza kurealize ya kwamba Aria Dashian anaonekana kweli kabisa ako na bole. Na Aria Dashian kama ana bole, ataweza kuconfirm yeye mwenyewe. Lakini so far chenye tumeweza kurealize kwa wale ambao tumekuwa hata tukienda karibu na yeye, tumekuwa tukijaribu kuongea mpaka na yeye ndio tujue kama ni ukweli. Lakini yeye kiukweli yeye haezi akakufunguka kama ni ukweli ama si ukweli. Sisi wenyewe ndio tutaona na tuweze kujua kama ni ukweli ako na bole ama hana bole. Lakini kitu kingine pia, huyu dem sisi tuanze kuona akidate akirudiana akikaa ni kama anarudiana na Godi Anch. Ilifikia mahali tena wakapoteleana mara moja tu, hivyo uwezi kuona pamoja, uwezi kuwasikia pamoja, kila mtu anafanya vitu zake yeye kama yeye. Lakini pia tumeweza pia kufanya research tu tujue huyu dem ni kweli wana date na Godi Anch ama walirudiana na Godi Anch. Juu unajua watu wanaweza kurudiana siku hizi, mahusiano bwana je, hakuna mtu mwenye anaweka mahusiano yake public. Ni watu wachache sana, especially hawa watoto ambao wamekuwa na breakups ambao tumewazoea kwenye ma relationship then zinavujika. Hao watu wameamua kukaa kimya kabisa na wameamua kuenda, yani kuenda ile wakaamua kuwa ni silent na ni private. So huyu dem kuna jamaa ambaye wamekuwa kikaa na si ile kukaa, hatuja confirm kabisa kama wanakaa vizuri ama ni ile friendship. Kuna huyu jamaa anaitwa Lumit John Junior. Huyu Lumit John Junior, wapo atujeze kuconfirm kama ni ukweli they are dating. Lakini hawa watu ukienda kwa kila function utawapata wako pamoja, ukienda kila mahali utawapata wako pamoja. Lakini sasa ukiingia pale kwa mitandao hakuna mwenye anaposti mwingine, ni picha ni video tu moja pekee yake waliweza kufanya naye TikTok, lakini si kwa original account ya Aryan, walifanyia kwa hiyo Aria Dashian backup ndio walifanya video tu moja wakafanya na huyo jamaa anaitwa Lumit John Junior. Huyo Lumit John Junior, muende muangalie, mfanye research yenu. Kama they are dating, we will know. Lakini sasa cha saa hii
Chai ya saini ya kwamba Ariel Dashian ako na ball.